Baby. Mambo sweetie. Sweetie usijamu, usikasirike. Nimeona ulijaribu kunikola asubuhi. Na asubuhi huwa sishiki simu kabisa. Sina bibi, sina mke kabisa. Asubuhi tu sipendi kushika simu kwa sababu naonanga Gidi na Ghost wale wapatanisho. Si unajua Gidi na Ghost wale wapatanisho? Naonanga wanaweza nipigia simu. Alafu unajua ile kicheko ya sijui na kwanga ya Ghost. Ile hiyo kicheko ndio. Okay, mimi sipendi tu kushika juu ya patanisho. But niwe tu ndio napenda sweetie. Unataka pesa? Sawa, nakutumia. Unataka ngapi? 10,000. Wacha nikutumie 20. Si unajua ndio napenda kabisa. Alafu sweetie nilikuwa nataka kuuliza. Unajua kuna kitu nimerealize na simu yako. Kila wakati ukikuja tu kwangu, unawekanga simu yako Aeroplane mode. Mbona unawekanga hivyo? Hatutaki watu wakusumbue. Uongo. Nimegundua wewe ni pilot. Wewe ni pilot sweetie. Sweetie, mbona hujai niambia wewe ni pilot haki? Alafu basi sifanye hivi. Siku moja nichukue uende unipe lift kwa ndege. Utanipeleka? Sawa. Haki mimi nakupenda. Sawa. Wacha basi ni organize hiyo pesa nikutumie tu sahi. Okay, nakupenda sana.